Kasai Boy TV, Tech for Life. Ebana, mambo ni aje, mambo ni vipi? Leo nataka ni kuambie kitu. Nilianza kwa subscribers 0, leo nimefikisha subscribers 15,000. Oh, haikuwa rahisi. Sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru fans wangu na nawaahidi kuwapa content nzuri this year, mtaenjoy. Ikiwa bado uja subscribe, basi naomba uka subscribe ili tuende sawa. Lakini pia uki like, uka share, uka comment, itakaa kizazi sana. Kasai Boy TV, Tech for Life. Bwana, mambo vipi mdau wa Kasai Boy, karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata notification kila tunapoweza kuupload video zetu mpya. Yes, bwana, karibu sana mdau wa Kasai Boy. Leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambapo tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha simulizi na mikasa. Bwana, leo tupo na mzee wetu hapa ambaye tunaweza kushare naye story yake kuhusiana na kile ambacho kiliweza kumpata. Na pasipo kupoteza wakati, moja kwa moja tukaweze kuanza. Mzee, shikamoo. Mayo, jambo? Si jambo. Habari za nyumbani? Nyumbani salama tu, watoto naona wana homa. Wana homa. Vipi maendeleo lakini? Maendeleo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri. Kwa majina yako labda unaitwa nani? Nangu naitwa Hamisi Manyanda Mabuto. Hamisi Manyanda Mabuto. Ni mkazi wa maeneo yapi? Maeneo ya kijiji cha Kitongo. Maeneo ya kijiji cha Kitongo. Kipo kata gani na wilaya gani labda? Wilaya ya Nyamwale, kata ya Kakora. Kata ya Kakora. Nimeona hapo umeambatana na msafara. Pengine labda tunaweza tukawatambua. Ndio, huyo ni msafara wangu. Naona huyu hapa ni mwanangu. Mwanao. Yule mzee ni mwenyeji wangu. Mwenyeji ambaye ameweza kukuleta hapa studio. Ambaye amenileta hapa. Kijana unaitwa nani? Naitwa Haruna Mauridi. Haruna Mauridi. Nimesikia ni mtoto wa huyu mzee Hamisi. Ndio. Ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenye familia ya mzee Hamisi? Mtoto wa pili. Mtoto wa pili. Na mmezaliwa watoto wangapi? Watatu. Watoto watatu, wote wa kiume? Hapana. Kuna wa kike? Ndio, wawili. Wawili wa kike. Okay, sana. Na mzee, tunaweza tukakutambua lau kwa majina yako? Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi? Mimi naitwa Majaliwa Pichoga. Majaliwa Pichoga, mkazi wa maeneo yapi? Mwenyeji wa Busengwa. Ni mwenyeji wa Busengwa. Makao makuu ya wilaya ya Nyang'wale. Na bila shaka wewe ndio mwenyeji wa mgeni wetu ambaye tupo naye hapa studio. Unaweza ukatuambia ni mazingira yapi mliweza kukutana mpaka ukaweza kumleta hapa studio? Huyu mzee, niseme kwamba mimi nimekuwa naniona, nimefanya kazi kwao, nilikuwa na kazi ya kusaga mashine, hao walikuwa ni wateja wangu. Na baadaye nilihamisha miradi yangu nikaja hapa Kalumwa Busengo hapa. Baada ya hapo nilisikia kwamba ameugua, amepata janga. Ni siku nyingi, kuna kipindi nilitembelea kule, nilienda kununua shamba na yeye akawepo kama mashahidi. Tulisalimiana lakini sikutaka kumuulizia sana kuhusiana na kile ambacho kilimkuta. Ndio. Baada ya hapo nilipata faraga ya kumpata kumuulizia ilikuwaje. Akanipa ile simulizi. Basi na mimi nikapata hamu ya kwamba nimpeleke kwenye chombo angalau asikike, kama atahitaji, atakuwa muhitaji, atasema anachohitaji ni nini, kwa sababu hiki chombo kinasaidia. Ndio maana ya kumleta hapa. Okay, sawa. Okay, unaweza ukatusimulia kidogo ili Watanzania waweze kujua ni simulizi gani ambayo upo nayo kwa siku ya leo? Naweza kuwasimulia kidogo. Ndio. Maneno ambayo nilipata. Ndio. Naona. Kuna siku moja niliota ndoto kwamba nimekuja kuchukuliwa na mtu wa kiume. Baada ya ndoto hiyo, ndio, na alikajitokeza kesho yake. Naona alikuja huyo mtu kama kuja kuniambia kwamba nijiunge kwenye mambo ya kishirikina. Unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwezi wa ngapi na mwaka gani? Na nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3 2014.
2014. Ikaweje? Basi ipo jitokeza hilo. Basi zikapita siku. Kwanza nilikataa. Baada ya kukataa zikapita siku. Nikaja kupigiwa hodi na dada yangu akiwa anasema kwamba na ana shida muda wa usiku saa 8 za usiku. Na kweli nilisita kutoka, baadaye nikatoka kwa kwani ndugu yangu. Nilipotoka basi tukaanza safari bila hata kuulizia, yani kama kimya tu. Yani mkaanza safari bila kujua ni wapi mnaenda na mnaenda kufanya nini? Yani tulienda tu safari ya kujua kwamba ya kuweza kusipojua tulako kwenda. Ndio. Basi tulienda tukatembea hapa tukapita sentani pale. Ilikuwa kuna walinzi lakini walinzi hawakuweza kutuchukulia hatua yote. Tulipita tu basi tulipotembea. Tulipopita kijiji tukaingia kijiji kingine cha Nyangaramira. Baadaye tukatembea tukafika paka ziwani. Huku nikitambua kabisa akili imo yote. Tulipofika hapa ziwani basi tukaona taa zinakuja. Na wakati wale kuchukua ni dada yako ambaye ni tumbo moja amezaliwa naye ama ni mtoto wa ndugu? Ama ni tumbo moja kabisa. Tena nilipotoka nje nisisahau tukakuta watu wanne pale nje. Kwa waliokuja walikuwepo wanne. Walikuwepo wanne, wa kike walikuwa watatu, wa kiume mmoja. Ndio. Na mimi tukaungana nao sasa tukawa watano. Nikawa watano. Mimi nikaa nyuma wao wakatangulia. Sio hatua ndefu, ilikuwa ni fupi tu. Ndiyo. Kama hapa na pale tu, yani kama hatua mbili. Pale tulitembea, tulipofika pale ziwani, nikaona taa zinatoka sehemu za Bulima. Basi tukasimama. Wakati mnapita senta hiyo inaitwaje? Nilikuta walinzi. Senta hiyo ni ya kijiji hicho hicho cha Kitongo. Kitongo. Inawezekana walinzi walikuwa wanaona, walikuwa hawaoni. Hilo siwezi nikatambua, sisi tulikuwa tunawaona kwa sababu niliwaona. Tulikuwa tunatembea tu kwa miguu. Tembea kutoka kwako mpaka Kijinga. Nyangaramira. Mpaka Nyangaramira tulitembea. Ziwa la Nange pale Mwaloni. Kwa mguu tu. Mpaka huko. Baada ya kufika Nange sasa ilikuweje? Baada ya kufika hapo ziwani hapo Nange, basi tulifika hapa nikajiuliza hapa nikatambua kabisa kwamba hapa ni Nange. Basi baadaye kuangalia kwa mbele hivi nikaona taa zinakuja. Basi nilifikiri kwamba labda ni tochi tu au wavuaji. Basi baadaye kumbe ilifika ni gari ambayo ilikuwa inapita kule humo ziwani humo. Gari inapita ziwani. Gari aina ya Land Rover hivi ilikuwa ndogo. Sasa gari iliwezeje kupita kwenye maji? Kulikuwa na kama lami hivi au daraja tuseme vile. Ndio maana ilipita mle. Basi ikaja kusimama na kuingia mle na kugeuza na kurudi tena. Basi nilitambua wakati nilipofika kule wakati wa kurudi. Basi mimi kwa sababu nilikuja kwa miguu nilipofika pale ndio nikatambua kabisa. Kwanza nilijiuliza kwamba je, hapo ziwani nitapitaje wakati wa kurudi? Basi ikaonekana kwamba ni kwanza nilijiuliza kwamba nitapitaje kama hivi nitalala kwenye majani tu mpaka usiku kucha. Basi nilipofika pale basi ikajitoweza kama daraja, naona kama barabara ya lami. Basi nikapita ndio nikatambua kwamba kumbe kuna barabara. Basi gari likasimama, tukashuka, tukaingia. Gari likaenda. Basi tukaingia, tukakuta pale iliposimama gari, tulikuta nyumba kubwa sana, tukaingia mle. Kulikuwa na taa na makochi, yani palikuwa pazuri. Wakati huo sasa mmebaki watu watano bila shaka. Mmebaki watu watano. Na tukukuta mtu yoyote. Ndio. Basi gari lenyewe silienda. Basi tukakaa humo kama dakika tano kwa sababu saa nilikuwa nayo. Kwa dakika tano baadaye wakawa wanasema walionichukua kwamba jamaa wamekuja. Mimi nikafikia kwamba jamaa kumbe labda pikipiki. Basi tukatoka nje. Alisema nini? Yamaha. Yamaha. Tulipotoka nje basi kumbe zilikuwa ofisi. Basi wakaanza kupanda na mimi nikapandishwa pale, tukapanda pale kwenye ofisi. Wakati ofisi zilikuwepo ngapi? Zilikuwepo tatu. Zilikuwa tatu na watu mlikuwepo watano.
mliwezeje kupanda sasa wakati fisi zipo tatu na watu mpo watano? Wengine wawili tulipanda pale, wengine wawili wa pale, watano ndio alinania alikimbiza, maana waliziletwa tu. Na aliyezileta alikuwa ni nani? Ah, kwa kweli sikuwatambua kwa sababu eneo hilo sikuweza kulitambua sana. Kwa najiuliza tu kwamba hii basi kama mambo yamesha hivyo, nimeshatoka nyumbani, basi naomba Mungu tu anisaidie kule kule tunako kwenda. Na haukusita kupanda kwenye fisi? Yaani sikusita kabisa, yani nilipanda moja kwa moja kama kwenye pikipiki kabisa. Ehe, ikaweje sasa, hebu tuendelee. Basi tani kwa kifua tu shuka nimejifunga kwenye kiuno. Basi tulienda safari kama kilomita 6 hivi. Ndio. Tukaenda tukafika kwenye watu wengi kweli. Yaani mafisi mengi na watu wengi, naona. Basi nikawa naona mazingira mengine tu huku, naona kabisa yani akili yangu bado haijabadilika. Basi mimi nilipokewa, nikapewa kiti nikakaa. Pale nilipokaa kulikuwa na masafuria ya nyama. Basi nikakaa tu nikakaa kimya. Kwa sababu kia eneo nikaona ni geni kabisa. Basi baada ya pale akatokea msichana mmoja akaja. Akaniambia kabisa, mbona baba hudi na wakati wewe ni mgeni huko, mgeni peke yako. Basi huyo binti ni mjuu kwamba mimi nimeshakula nyumbani. Kwa maana hiyo katika ile idadi kubwa ya watu waliokuwepo pale, mgeni ulikuwa ni wewe peke yako? Yani mimi peke yangu tu. Kwa maana hiyo watu wote waliokuwepo pale walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuja kukupokea wewe sasa? Hamna, sio kwamba kunipokea mimi. Ndio. Basi mimi yani na ni kikao chao walikuwa yani kama kunipokea sawa, lakini mimi wengine hawakujua kwamba na ni mgeni katika eneo hilo, ila wengine walikuwa wanajua walionichukua. Ndio. Basi baada ya pale huyo binti nipo katani, nikamwambia kwamba nimekula nyumbani. Basi alishtukia akanipiga kofi, yani kichwa likaanza kutoka damu. Yaani kajiuliza kabisa kwamba kilichonitoa nyumbani basi nimeshakipata. Leo tuliona hilo jicho. Hili hapa. Hili. Tuwe kwa kia tuliona jicho. Hili hapa. Ndo hilo jicho la kushoto. Kama ina shida au. Wakati huo ila sasa hivi naona tu kama kawaida, ila wakati mwingine inanipa shida. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo unapata shida kuona, lakini wakati mwingine unaona vizuri. Wakati mwingine naona vizuri kwa kuanza kutumia dawa ya kunawa. Ipo dawa ya kienyeji ya kunawa tu ili kusudi kurekebisha yale macho. Okay, tuendelee. Kasai Boy TV, Tech for Life. Bana, mambo ni aje, mambo ni vipi? Leo nataka nikuambie kitu. Nilianza kwa subscribers 0, leo nimefikisha subscribers 15,000. Haikuwa rahisi. Sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru fans wangu na nawaahidi kuwapa content nzuri this year, mtaenjoy. Ikiwa bado ja subscribe, basi naomba ukasubscribe ili tuende sawa. Lakini pia ukilike, ukashare, ukacomment, itakaa kizazi sana. Kasai Boy TV, Tech for Life.